Teacher, Sona. Say something, bro. How is the feeling, Baba? Niko fit mbaya. Wow. Bibi Arusi, how are you doing? I'm super fine. How is the feeling? Of course, gorgeous. Are you ready for the day? Ready. Wow, amazing. Yeah. All the best. Yeah, all ready. DJ, teacher, say something, bro. How is the feeling, Baba? Niko fit mbaya. Wow. Ah, magwe, twende kazi, Baba. Wasawaje, bro? Kabisa, bro. Break, waje, bro. Umeng'ara, mjuangu. How much? How expensive is this? Vipi lakini? Waje? Unapenda kwambia walidi nini siku ya leo? Brook, siku zote. Brook na nisati kama kawaida. Sabu? Ani aje. Walai, today is a very happy day for us. One of our friends is getting married. Our childhood friend is getting married. I'm so happy about it. Oh yeah, teacher. I'm so happy and I hope Allah is going to bring so much to me in this wedding. And inshallah, we are very happy. Inshallah. Amba wenyewe, sema kitu. Kwaje lakini? Mimi niko poa. Feeling kwaje leo? Hata wewe mwenyewe unaona. Unachangamka. Ama leo ndio ile ni teacher bila ana wasiku leo. Leo. Ngoke na. Ah. Yeah, today tell us something, bro. It's our day. Who's day? Come make it. Inshallah the next one. You're gonna leave. Inshallah next. How much is the loop today? How much that it imekosa so much? 20,000 only. Yeah. 20,000 only. Kwanza hapa. How's the feeling? Tell us. How's the feeling? It's mutual. Tell us. How are you? How's the feeling today? What can you tell to bride's human bride? Congratulations and all the best. You're looking amazing. You're ready? Are you ready for the day? How's the feeling? I'm going to go to the hospital.
Bibi Arusi, how are you doing? I'm super fine. How is the feeling? Of course, gorgeous. Are you ready for the day? Ready. Wow, all the best. Yeah, all ready. Saseni, mko fiti? Hii ndio the Walid's family, si ndio? Tuanze afisa, unapenda kusema nini kwa brother yako? Tushafika sisi na tushafika. Mimi ni bibi mkubwa, ila naambia bibi harusi tumekaribisha. Ya kwetu mtu mzuri. Unauliziwa. Mimi ni dada yake Walid, namkaribisha bibi yake. Na I wish all the best. Au kuji? Kwani kazi? Mimi sina mambo ya kusema, it's just to wish them all the best.
Abdulaziz Abubakar, na ndio tutafanya nini? Naam, naam. Karibu sana. Asante. Tumekungoja. Mara wae. Si tulikuwa tunajipanga wanja. Wow. Mara suti pigwe pasi. Akwe. Na kuona viatu vimeng'ara ajabu. Akwe. Karibu mtaani. Vipi ma? Karibuni sana, karibuni sana kwenye harusi ya Halima na Wadid. Na tunatumai tutasherehekea kwa karibisho katika chama. Happy birthday, Kwanza. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Bye-bye.
I'm gonna make it.
Watu wametoka sehemu mbalimbali. Kuna wale wametoka paka kina Cheptais, kuna wale wametoka Kapsabwonyi. Watu wamejumuika na sisi hapa. Tuwapatie shangwe tafadhali. Shangwe na vigelegele jamani. Kwa hivyo tutasikia hata muziki ya Kikale tupatike kidogo, si ndio? Ndio. Deti Raleben madom. Halo. Marawai. DJ, tupe namba. Neza anguka nae. Sawa sawa, basi wacha DJ ya tupe namba. Mboja kwanza, DJ, kwanza tuwashukuru wazazi, asanteni sana, mmetuletea ngoma Kikalanjin. Yai, very nice tumbo. Hey. Ha, de mardaji. Hiyo tumefurahia. Haya, twende kazi DJ. DJ, tuambie nayo. Uganda mzima tafikibira mabawe. Nare salamu pibara hito kwa naseme. Nare ngumi pibara hito le dora he. Nare sita kinabu wele dobini ya mabawe. Nare sita kinabu wele dele mabawe. Nare walidi kijuju hito kwa naseme nana. Nare alima buru hito kwa naseme nana. Nare kadi ya samai wa duga na yara hawe.
I'm gonna
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Watu wanasema wajaona bibi harusi vizuri. Hebu tumpatie nafasi kidogo bibi harusi. I'm not going to be able to do that.
Christmas decorations. Watu wanasema wajaona bibi harusi vizuri. Hebu tumpatie nafasi kidogo bibi harusi. Kwa nakira pale tina. Nudu fiji na liswede kwa lakina.
Thank you.